Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka 2024 pale nchini Ivory Coast, ambapo hadi hivi sasa tukua tumeendelea kushuhudia mataifa mbalimbali ambayo yalikuwa yanapambana ili kuweza kufikia yale malengo ambayo akiwa ameweza kujiwekea. Hatimaye tumeweza kushuhudia ambapo mataifa yaliweza kufanikiwa kufuzu moja kwa moja, tayari tumekwisha kuiona, lakini kuna mataifa hadi hivi sasa yamekwisha kufanikiwa kuondolewa kwenye michoro hiyo tumeweza kuyashuhudia. Na moja kwa moja mchezo wa leo ambao ni miongoni mwa mechi za kibabe sana, ikiwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, na hivyo basi kila taifa hapa likiwa linahitaji kuweza kuhakikisha kwamba linapambana na kuweza kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Na hivyo basi kati timu ya taifa ya Gambia zidi ya timu ya taifa ya Congo ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Kila timu imeweza kujiweka kwenye nafasi mzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba inapata ushindi na kuweza hasa kufikia yale malengo ambayo akiwa wameweza kujiwekea. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Gambia zidi ya timu ya taifa ya Congo ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo hadi sasa imekwisha kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana kutokea kwenye group G, na mchezo huu kutokea kwenye uwanja wa Stade de Marrakech pale nchini Morocco, kati ya timu ya taifa Gambia zidi ya timu ya taifa ya Congo. Na hivyo tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo wa kibabe sana, ambapo kwa upande wa timu ya taifa ya Gambia wao kama wao wanachohitaji ni sare ili waweze kufanikiwa kufuzu bila shida yoyote ile, kwa sababu hadi sasa wakicheza mechi tano wakivuna alama 9 kwa kushinda mechi tatu na huko mechi mbili wakipoteza, na kama atashinda atakuwa na alama takriban 13 12 za kikamilifu. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Congo akiwa kwenye nafasi ya tatu akicheza mechi tano, mbili wakishinda mechi tatu wakipoteza, kuna wale draw alama 6 wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda kwa alama takriban 9 za kikamilifu, tofauti utakuwa ni kwenye magoli. Na hivyo basi tuseme kwamba ushindani ni mkubwa sana hapa kwenye mechi ya leo. Timu yoyote ile itakayoweza kufanikiwa kushinda vizuri, basi kwa kupata ushindi mkubwa, ndio hiyo itakayoweza kufanikiwa kufuzu kwenda pale nchini Ivory Coast kwa mwaka 2024 kati ya timu ya taifa ya Gambia zidi ya timu ya taifa ya Congo. Endelea kwa nasi kubariki mkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwa herini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.